Haya, tunaendelea katika kuifahamu Pi network na ecosystem yake kwa ujumla. Sasa ukishakuwa na application zako mbili ambayo ni Pi app hii hapa pamoja na Pi browser, unatakiwa kuzijua jinsi zilivyo, yani sehemu zake mbalimbali. Ili uweze kuwa na ufanisi na uelewa mkubwa wa Pi network, lazima hizi application uzijue. Sasa leo tunaanza na hii Pi app. Utakachokifanya utagusa Pi app, usichanganye. Pi app ni hii hapa. Utaifungua, utaigusa. Italodi kulingana na nguvu ya network yako. Italodi alafu itakufungulia kama hivyo. Ikisha kufungulia kama hivyo, hii tunaita ni home screen. Hiyo unaiona hapo tunaita ni home screen. Sasa unatakiwa ujue sehemu mbalimbali. Tunaanza na sehemu ya kwanza. Sehemu ya kwanza ya hii home screen ya Pi app ni sehemu ya kubadilisha lugha. Kubadilisha lugha ni sehemu hii hapa ninayozungurushia. Hiyo ni sehemu ya kubadilisha lugha. Utagusa, unaweza kubadilisha lugha unayoipenda. Kuna lugha mbalimbali mpaka lugha ya Kiswahili ipo hapa. Hiyo ni sehemu ya kwanza ya kubadilisha lugha. Sehemu ya pili ya home screen ya Pi app ni hii chat. Hapo kwenye chat ni sehemu ambapo utachati, utauliza maswali kwenye magrupu mbalimbali au channel zinazopatikana katika Pi network. Sehemu ya tatu ni hii hapa ambayo imeonyesha kama kuna ngao alafu kuna 100%. Hiyo sehemu ni sehemu ambayo wewe unaseti security cycle yako. Ukitaka kuseti security cycle yako ndo iko hapo. Kwa wale wageni kabisa hiyo sehemu haitakuwepo, ila jinsi unavyoendelea kumaini hiyo sehemu itakuja. Sehemu ya 4 ni hii hapa ninayozungurushia. Hiyo sehemu ni sehemu ambayo inaonyesha referral wako, watu ambao umealika watu wangapi? Mfano hapa inaonyesha watu walioalikwa ni 19, ila watu wanao maini ni watu 5 kwa sasa hivi. Kila mtu na muda wake. Kuna muda utakuta wapo 4 wanao maini kwa 19, kuna muda utakuta 19 kwa 19, inategemea na watu uliowaalika. Sehemu ya 5 ni hii hapa ninayozungurushia. Hiyo sehemu kila mtu anaifahamu, ni sehemu ambayo tunagusa kila baada ya masaa 24 ili kuweza kumaini Pi coin. Na hiyo sehemu pia inatumika kudhibitisha kwamba wewe unao maini sio robot. Ndio maana unaweza kugusa kila siku. Sehemu ya sita tunaita ni menu ya Pi app au setting ya Pi app, ambayo ni hii hapa nilowekea mshale kuna vistari 3 hapo. Sasa hiyo ndio sehemu tunaita ni setting au menu ya Pi app. Utagusa kuona. Hii sasa ndio setting au ni menu ya hii Pi app kutokea kuna hii home screen. Sehemu ya kwanza utaona hapo juu kabisa kuna home, kuna mainnet, kuna Pi browser, kuna Pi utilities, kuna mine Pi, kuna referral team, kuna rows, kuna chat, kuna node, kuna FAQ. Hii FAQ maana yake ni frequently asked question. Ni sehemu ambayo ukigusa utapata utatuzi wa maswali ambayo yanaulizwa kila siku na pioneer kutoka sehemu mbalimbali. Baada ya FAQ kuna white paper, alafu kuna sehemu baada ya white paper kuna support portal, alafu kuna core team, alafu kuna profile. Alafu chini kabisa kuna social media za hawa Pi core team. Kuna Facebook, kuna Instagram, kuna YouTube, kuna Twitter ambayo sasa hivi inaitwa X, alafu kuna Telegram. Kwa kuanza kabisa huku juu,
Hii sehemu ya kwanza, hii home, ni home, inakurudisha kwenye home screen ambayo unatumia kumaini. Hii sehemu ya mainnet ni sehemu ambayo inakuonyesha checklist, itakuonyesha pia, itakupeleka kwenye total mining rate, itakuonyesha. Lakini muhimu hapa kuna hii mainnet, cha kuzingatia ni kuna zile checklist. Kwa sababu ni mfululizo wa madarasa, tutachambua kila kipengele, kila mtu ajue kwa wale wageni. Sehemu nyingine ni Pi browser. Hii Pi browser ukigusa ni sehemu ambayo inakuconnect na application ya Pi browser kutokea kwenye application ya Pi app. Hii Pi utilities ni sehemu ambayo unapata application ambazo zimetengenezwa na Pi core team wenyewe. Tunaendelea. Hii mine Pi ukigusa itakupeleka sehemu ambayo inakuonyesha total mining rate yako ni kiasi gani kwa kujumlisha sehemu mbalimbali ili uweze kupata total mining rate. Hii sehemu ya referral team ni wale member ambao umewaalika. Hii sehemu ya roles ni sehemu ambayo itakuonyesha majukumu ambayo unafanya katika Pi network. Ni majukumu gani ambayo unayafanya, na kila jukumu unalolifanya linakuwa na reward, linakuwa na malipo, yani na zawadi ambayo unapewa kulingana na mchango wako katika network ya Pi. Alafu sehemu nyingine ni chat. Kama tulivyosema, chat ni sehemu ambayo unaweza ukachati, ukauliza maswali. Kuna chat ya English, kuna chat ya Kiswahili pia, tutaelekezana mbeleni. Hii sehemu ya node ni sehemu ambayo inakuwezesha wewe kumaini kwa kutumia kompyuta. Kama unataka kumaini kwa kutumia kompyuta, lazima urun node. Sehemu ya FAQ tulisema ni sehemu ambayo ni maswali yanaulizwa mara kwa mara, maana yake ni frequent asked question. White paper ni sehemu ya ambapo unaweza ukapata mwongozo na muktasari mzima wa Pi network. Pi network ni nini, malengo yake na jinsi ilivyowekwa, ilivyoanza kuanzia mwanzo mpaka itakapokuwa mwisho, wana malengo gani, wametarget nini, na vitu kadha wa kadha utavipata hapo kwenye white paper, na ni muhimu sana kila mtu asome. Hii sehemu ya support portal ni sehemu ambayo unaweza ukawasiliana na Pi core team moja kwa moja kwa kuwatumia email au email request. Na hii core team ni sehemu ambayo kama hujui maana ya Pi core team, ukigusa hapa kwenye core team utawajua ni wakina nani wapo katika umradi, viongozi na nyadhifa zao ni wakina nani. Hii sehemu ya profile ni profile yako kama vile ilivyo kwenye Facebook na mitandao mingine, pia kwenye Pi ipo. Alafu sehemu ya chini kabisa ni sehemu ya social media za Pi network. Sasa fuatilia kwa makini kipengele kimoja kimoja, chukua muda, angalia, ujifunze na uelewe. Uliza swali kulingana na kitu tulichojifunza leo.